na dhiki inakuja, ambayo haijawahi kutokea, kama nyakati za mitume. Ijayo ni hatari itakayotupata watu wake. Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe na alama ya Jumapili. Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda. Wengine walifungwa gerezani, wengine waliuawa na wanyama, wengine walicharangwa kwa mapanga, wengine walichomwa moto wakimtetea Yesu hadi kufa. Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe na alama ya Jumapili. Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda. Dhiki kuu inakuja kwa wale wazishikao amri zake na Sabato, ikiwemo wengine watapelekwa gerezani, wengine watauawa, wengine watakimbia kujificha. Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe
waaminifu watashinda. Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe na alama ya Jumapili. Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda. Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe na alama ya Jumapili. Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda. Bwana ni mwema. Rafiki yangu, karibu siku nyingine. Tunakwenda kupata somo lingine ambalo Mungu ameruhusu tuweze kujifunza katika siku ya leo. Siku hii ni siku ya pekee, naamini utabarikiwa. Wewe ukibarikiwa, pia unaweza ukawabariki na watu wengine kwa kushare video hii, ili wengine nao wazidi kubarikiwa na kujua zaidi nini kinaujia ulimwengu huu. Na katika siku ya leo ni siku ambayo tutakwenda kupata somo ambalo linatukumbusha nini cha kufanya katika wakati huu wa mwisho, ambapo tunategemea amri ya Jumapili kuweza kutangazwa katika nchi ile ya Marekani. Na mpendwa, kama una nafasi ya kupiga magoti, tunaweza tukapiga magoti tukamuomba Mungu ili atuongoze katika ubiri la leo. Basi karibu mpendwa. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa kutupatia nafasi hii. Tunaomba uongozi wako tunapokwenda kujifunza neno hili. Roho wako Mtakatifu atuongoze, anifumbue ubongo wangu niseme kile ambacho kimetoka kwako Bwana. Nisitumie akili zangu, msaidie na huyo atakayesikiliza na kuangalia aweze kuvutwa zaidi kwako Yesu. Basi nakuomba Yesu, tutie nguvu wote kwa pamoja tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Hivyo tunajikabidhi kwako tukiamini kwamba umetusikia, na haya machache tunayaomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana asifiwe. Rafiki yangu, siku ya leo tunakwenda kupata somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema subira ya watakatifu na imani ya Yesu. Subira ya watakatifu na imani ya Yesu. Tunaelekea katika kipindi ambapo inatakiwa tuwe na subira, ila hii subira ni subira ya watakatifu. Lakini pia inatakiwa tuwe na kitu kinachoitwa imani ya Yesu. Sio imani tu, imani ya Yesu. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na subira, lakini pia tuwe na nini? Na imani ya Yesu. Ambapo tukichukua subira na imani ya Yesu, tukichanganya na amri za Mungu, tunakuwa tumekamilika. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza tu subira ya watakatifu na imani ya Yesu, tukihusianisha na kile ambacho Yesu anafanya katika patakatifu juu mbinguni. Hebu tusome kitabu cha Luka 21 fungu la 19
Luka 21 fungu la 19, neno la Bwana linasema 21:19 anasema Luka 21 fungu la 19 anasema, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Haya, tusome pia na fungu lingine ambalo linatuelekeza katika habari ya kuwa na subira. Ebrania 10 fungu la 36. Ebrania 10 fungu la 36, neno la Bwana linasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mpate ile nini? Ahadi. Tuone na fungu lingine mpendwa, kuhusu subira. Ufunuo 14 fungu la 12. Ufunuo 14:12, naamini ni fungu maarufu tu tunalifahamu, ila tusome, msikie mkasema hajasoma fungu. Ufunuo 14 fungu la 12, neno la Bwana linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hao wazishikao amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu. Hayo mafungu yote tunapoyasoma, tunaona kwamba kuna kitu ambacho kipo ambacho inahitaji hawa watu ambao wanaambiwa wawe na subira watakumbana nayo. Tukisoma katika kile kitabu cha Luka 21, Luka 21, kuna jambo pale ambalo limesemwa ambalo Yesu ilibidi atuambie kwamba kwa subira yetu tutaziponya nini? Nafsi zetu. Kwa subira yetu tutaziponya nini? Nafsi zetu. Tukianza fungu la 15 nasema, au tuanze fungu la 15 nasema, basi kusudieni mioyoni mwenu. Tuanze fungu la 12 nasema, lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi. Watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Nasema, basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri kwanza mtakavyojibu. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Anasema, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu, na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Yesu anasema, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Fungu la 18 linasema, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Sasa kwenye fungu la 19 ndipo Yesu anasema, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Kwa hiyo kumbe kuna mambo ambayo yatawapata watu wa Mungu ambayo Yesu akasema kwa subira yao watapona, kwa uvumilivu wao watapona. Kwa hiyo kumbe tunaishi kipindi ambapo inatakiwa tuwe na kitu kinachoitwa subira. Yesu ametuambia kwamba utafika wakati, na sasa ipo, ambapo watu watakamatwa, watapelekwa magerezani, watapelekwa kwenye masinagogi,
Watapelekwa wapi? Watapelekwa katika nini? Mbele ya wafalme. Yesu akasema kwamba watakapopelekwa huko, kwamba tusikusudie kwamba leo nikifika pale nasema 1 2 3. Hapana. Akasema Yesu atatoa kinywa na hekima cha kufanyaje, ambayo wale watu watashindwa kufanyaje, kuipinga. Lakini akasema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu. Akasema tena na ndugu zenu. Akasema tena na jamaa zenu. Akasema tena na nani? Na rafiki zenu. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya jina lake. Kumbe tunaishi kipindi ambapo kutakuwa kuna kusalitiana. Watu wa Mungu watapitia katika dhoruba kali ambayo Yesu huku chini akasema kwa subira, kwa uvumilivu wao wataponya nafsi zao. Kitabu cha Ufunuo 14 fungu lile la 12, neno la Bwana limetuambia kwamba, limesema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Hapo ndipo. Hapo wapi? Maneno ya juu yanaonyesha hawa watakatifu watapita katika kipindi gani. Ukianza fungu la 9 inasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Halafu ndio fungu la 12 Yesu anasema hapo ndipo penye subira ya nani? Ya watakatifu na imani, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Kumbe tunaona sasa kwamba popote ambapo subira imetajwa, juu yake kuna nini? Kuna jambo zito ambalo linahitaji subira ambayo imesemwa. Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 9 hadi la 11 tunaona kwamba kuna wakati ambapo tutashurutishwa, watu wa Mungu watashurutishwa kupokea nini? Kupokea alama ya mnyama. Watu wa Mungu watashurutishwa kuabudu siku moja ambayo ni nini? Ni ya Jumapili, ambayo ndio alama ya mnyama. Yesu akasema sio tu kupokea alama ya mnyama, lakini pia na kukubali sanamu yake. Wote tunaamini kwamba sanamu ya mnyama ni muungano kati ya serikali na dini wanapokuwa wameungana kinini? Kimafundisho. Sanamu ya mnyama sawa, ni muungano kati ya serikali na dini wanapokuwa wameungana, yani serikali ya Marekani ambayo ni ya Kiprotestanti inapoacha misingi yake na kwenda kukumbatia upapa, hapo ndipo sanamu ya mnyama inakuwa ifanyaje? Imeundwa. Na tayari tumeona kwamba hii sanamu ya mnyama tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu waliunganisha dini na nini? Na serikali. Yaani Waprotestanti wa Marekani waliacha misingi yao wakaenda kukumbatia nini? Kukumbatia upapa. Hatimaye sanamu ya mnyama ikawa imeundwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa Biblia inatuambia kwamba inasema katika sehemu hii, inasema mtu awaye yote, kwamba Mungu hataki kwamba mtu yoyote apokee
sanamu yaani Mungu hataki wewe, mimi, mtu yote hataki tupokee alama ya mnyama. Yaani hataki watu waabudu siku hiyo ya gani? Siku ya Jumapili ambayo wamechagua. Mungu hataki mtu yoyote apokee au akubaliane na alama ya mnyama. Mungu hataki mtu yoyote akubaliane na nini? Na sanamu ya nini? Ya mnyama. Mungu hataki. Ndio Bwana anasema kwamba mtu awaye yote akimsujudu nani? Huyo mnyama. Anasema fungu la 9, anasema na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Kwa huyu mnyama ambaye ni utawala wa upapa, sawa, ina sanamu yake, ina muungano wake ambao wameunganisha wapi? Kule Marekani. Sasa ndio Mungu anasema mtu awaye yote atakaye msujudu, mtu awaye yote atakaye msujudu na nini? Na kukubaliana na sanamu yake, mafundisho yake ambayo wamekubaliana kwamba wayafundishe. Mtu huyo anasema, lakini anasema na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake. Lakini pia anasema hao katika mkono wake. Kwa Mungu hataki vitu vikubwa vitatu. Mungu hataki tumsujudu huyo mnyama papa. Mungu hataki tukubaliane na nini? Na sanamu yake. Hataki. Yaani huo muungano ambao wameungana kati ya Waprotestanti walioasi pamoja na Urumi, upapa walivyoungana, Mungu hataki tukubaliane nao. Jambo la tatu, Mungu hataki yaani chapa yake, alama yake, siku yake ya kuabudu Jumapili, Mungu hataki tukubaliane nayo. Ndio Mungu anachosema hapa. Ndio Mungu anachosema hapa. Kwa sasa watu wa Mungu katika ili wafanikiwe katika ili swala la kuepuka kupokea sanamu ya mnyama, kupokea chapa ya mnyama, ili waweze kuepuka hayo mambo, ndio Yesu anasema kuna watu watapelekwa magerezani, kuna watu watapelekwa mbele ya wafalme, kuna watu watatengwa na ndugu, kuna watu watasalitiwa. Na akasema dunia nzima watu wote watawachukia. Sasa fungu la 12 ndio Yesu anasema inahitaji kitu kinachoitwa nini? Subira. Inahitaji kitu kinachoitwa subira. Yaani tunaishi kipindi ambapo inatakiwa tuwe na subira. Subira, uvumilivu. Tukikosa kitu kinachoitwa uvumilivu katika wakati huu ambapo tunaishi, tutafeli jaribu ambalo liko mbele yetu. Tukikosa kitu kinachoitwa imani ya Yesu, imani ya Yesu, tutachemka, tutashindwa jaribu ambalo liko mbele yetu. Kwa sababu tunakwenda katika kipindi ambapo inahitajika kuwa na imani na Mungu. Imani ambayo Yesu alikuwa nayo. Inatakiwa tuwe na kitu kinachoitwa subira ya watakatifu. Subira ambayo Yesu mwenyewe alikuwa nayo. Kwa ili vitu vikuu vitatu, amri ya Mungu, subira na imani ya Yesu, ni lazima tuwe navyo. Tukivikosa hivi vitu, sisi tutarudi na kuanguka, kumwangukia nani? Papa. Sasa hii imani na hii subira ya Yesu inajengwa wapi? Inajengwa wakati huu wa sasa. Inajengwa leo. Inajengwa nini? Leo. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 4. Mathayo 4 fungu la 4. Yesu akajibu akasema, imeandikwa,
mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu alijaribiwa kwa ishu ya chakula. Tunafahamu kabisa kwa muda wa siku 40 alienda jangwani akiwa amefunga, hali kitu chochote. Siku 40 zilizoisha, mjaribu akamjia, akamletea jaribu ageuze mawe yawe nini? Mkate. Lakini kauli ya Yesu alisema kwamba mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Hata na sisi wakati huu ambao tunaouendea tutajaribiwa katika suala la chakula. Tutajaribiwa katika suala la chakula. Yale majaribu matatu ambayo Yesu alipitia, jaribu la chakula, tutajaribiwa. Mungu ataruhusu tujaribiwe kweli kweli. Sasa Yesu na njaa yake ile ya siku 40 alimwambia shetani kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Kwa hiyo inatakiwa hata sasa hivi inatakiwa tujenge msingi wa kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Yesu akujenga maisha ya kuishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu wakati ule wa jaribu. Yesu alijenga msingi wa kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu katika maisha yake ya kila siku. Kila siku alitembea na neno, Bwana kasema, Mungu kasema, imeandikwa, imeandikwa. Kwa hata jaribu lipokuja, Yesu aliweza kusimama imara, akasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hata na sisi inatakiwa tujenge mazoea ya kuishi kwa kila neno. Yaani kazi yako unayofanya inatakiwa uifanye kulingana na neno la nani? La Bwana. Chochote unachofanya unatakiwa ufanye kulingana na neno la nani? La Bwana. Kwa hata jaribu itakapokuja, msingi umejengwa. Kwa tutajaribiwa katika ishu ya chakula. Wenda mimi takamatwa, tapelekwa sehemu fulani, wenda wiki 2-3 au siku 2-4 sijala chakula, hatimaye naletewa chakula najisi, chakula kisichofaa. Je, nitakula? Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Kwa inatakiwa wakati huu tujenge tabia ya kuwa na uvumilivu, kuwa na subira. Subira hii inatakiwa tuijenge katika nani? Katika Kristo. Namna Yesu alivyomtegemea Baba yake katika jaribu. Yesu alisema mtu ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Kwa hata na sisi inatakiwa tujenge mazoea ya kuishi kwa neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. La sivyo tutapotea. Tusome na kitabu cha Luka 22. Luka 22 fungu la 41. Luka 22 41 na 42. Neno la Bwana linasema, anasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yako, bali yako yatendeke. Bali yako yatendeke. Yesu akiwa pale kwenye bustani ya Gethsemane alijaribiwa vikali sana. Ilikuwa ni jaribu zito.
kwamba aende atukomboe msalabani au aache. Ilifika hatua Yesu alijaribiwa na yeye imani yake. Mwisho Yesu anaamua kusalimisha mapenzi yake yeye, anayasalimisha kwa nani? Kwa Baba. Anasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hata na sisi inatakiwa ifike hatua mapenzi yetu sisi yaongozwe na Mungu. Tutajaribiwa vikali, imani zetu zitapimwa vikali. Yesu alijaribiwa kwamba je, katika pambano ambalo anakwenda kuikabili, Baba atakuwa naye? Baba bado yuko naye? Je, ushindi upo? Yesu alijaribiwa vikali, lakini mwisho akaamua kwamba kwa kuwa anafahamu kwamba anaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, akaamua kusema, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hata na sisi tutapitia jaribu zito ambayo itafika tu tunasema hivi, kweli sisi tumekosea au tumefanyaje? Hivi hii ndio amri ya Jumapili au tusubiri nyingine? Tutajaribiwa vikali. Jaribu hili tutashinda pale ambapo tutakuwa na imani ya nani? Ya Yesu. Kwamba licha tunapopita katika jaribu kali, tupo gerezani, tupo sehemu mbaya, tuko wapi, itatakiwa tuwe na imani kwamba tumezungukwa na malaika pale wa Mungu. Itatakiwa tuwe na imani kwamba Yesu yuko na sisi. Ile kauli aliyosema kwamba nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari, itatakiwa uwe ni wimbo. Uwe ni wimbo. Kama vile Yesu alivyojaribiwa na kashinda kwa imani kwamba Baba bado yuko na yeye, hata na sisi tunakwenda kwenye jaribu ambayo itatakiwa tujaribiwe imani yetu kwamba je, tunamtegemea Mungu? Kwa imani ya Yesu ni imani ambayo alimtegemea Baba 100%. Yesu hakutafuta msaada kwa njia nyingine. Yesu hakutafuta kupooza njaa yake kwa njia mbadala. Yesu alimtegemea Mungu ili aweze kumtatulia tatizo lake la nini? La njaa. Getsemane, Yesu alimtegemea Baba kwamba alikuwa na imani kwamba Baba yuko na yeye. Kwa hiyo alidumisha imani kwa nani? Kwa Baba. Kwa hata na sisi tunakwenda katika kipindi ambapo imani zetu zitapimwa kwamba je, tuna imani kwamba Baba yupo? Yesu yuko na sisi pale kwenye jaribu? Imani zetu zitatikiswa hivi. Kwa kama vile Yesu alivyokuwa na imani na Baba, hivyo ndivyo hata sasa, hata sisi inatakiwa tuwe na imani kwamba Yesu atakuwa na sisi katika kila jaribu. Tunaingia katika jaribu ambalo, tunaingia katika kipindi ambapo itatakiwa tuwe na subira, wavumilivu, kuvumilia njaa, kuvumilia matusi. Utachapwa fimbo, utapigwa makofi. Je, tutavumilia? Kwa hata na sisi tutajaribiwa, tutapimwa. Mungu ataruhusu tupite katika jaribu zito ambalo itatikisa imani zetu kweli, tutatikiswa ili kupima imani yetu. Je, kwamba tunamtegemea Mungu au tutatafuta njia mbadala ya kuweza kutatua matatizo yetu?
Kwa Mungu ataruhusu tupitie kipindi kizito sana, ambayo wewe na mimi tusipojenga urafiki kati yako na Kristo, kati yangu mimi na Kristo, hatutaweza kustahimili. Jaribu ambalo liko mbele yetu inahitaji tuwe na urafiki na nani? Na Yesu. Tuwe na urafiki. Na urafiki huu sio urafiki wa kuning'iniza, ni urafiki wa karibu. Ni urafiki wa karibu. Na urafiki na Yesu tunaupataje? Ni kwa kutenda yale anayotuamuru. Tunaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana 15 na lile fungu la 14, Yesu anasema, Yohana 15:14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na urafiki wa Yesu, ili tuweze kuwa na urafiki na Yesu, ni lazima tutende, ni lazima tutii, ni lazima tufuate yale anayotuagiza, yale anayotuelekeza, yale anayotuambia tuyafanye. Ndipo tutakapokuwa rafiki wa nani? Wa Yesu. Ndio maana mama yake Yesu kwenye ile harusi ya Kana aliwaambia wale watumishi kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya pili fungu la 5. Yohana Mtakatifu sura ya pili fungu la 5, aliwaambia maneno haya ambayo natamani wewe na mimi tuweze kushirikishana siku ya leo. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa mamake Yesu alitambua kabisa kwamba Yesu anaposema jambo, yeye huwa anatekeleza. Akiahidi anatimiza. Kwa akawaambia kwamba lolote atakalowaambia fanyeni, wafanye. Ni fundisho kwetu sisi kwamba hata na sisi tunaambiwa yoyote ambayo Yesu ametuambia tufanye. Tufanyeje? Tufanye. Sasa inatakiwa tujenge urafiki na nani? Na Yesu. Wapi? Umu. Sasa hivi, leo, muda huu, jenga urafiki na nani? Na Yesu. Usipojenga urafiki na Yesu, nisipojenga urafiki na Yesu, Yesu atakuja kunitolea kauli ya kunikataa. Atakuja kunitolea kauli ya kunikataa. Sasa tunajengaje urafiki na Yesu? Rafiki ambaye unampenda, rafiki ambaye unamjali, muda wote mtakuwa mnafanya mawasiliano, muda wote mtakuwa mnaongea, mnazungumza. Sasa tunawezaje kujenga urafiki na Yesu? Yesu yeye ambaye ndiye rafiki yetu, kwa kuwa tunatenda yale anayotuamuru. Yeye alipita katika jaribu akashinda. Kwa sisi ni lazima tumfuate yeye, kwa kuwa yeye alishinda, na sisi tunapomfuata nasi tunaweza kushinda. Tunaweza kufanyaje? Kushinda. Kwa jaribu inapokuja mbele yetu, inamkuta kwanza nani? Rafiki. Rafiki gani? Yesu, aliye nini? Aliyeshinda kila aina ya jaribu. Aliyeshinda kila aina ya jaribu. Kwa hiyo tunapokuwa hatujajenga urafiki na Yesu katika wakati huu, tuna hatari ya kupotea. Kwa nini? Rafiki huyu atatukana kwamba siwajui. Lakini kadiri tunapozidi kujenga urafiki na Yesu, tunapozidi kuwa naye karibu, tunazungumza naye, tunawasiliana, inakuwa rahisi hata yeye kutusaidia katika changamoto ambazo ziko mbele yetu. Rafiki yangu mpendwa, hebu tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 12 na ile fungu la 26. Yesu anatuambia jambo gani? Yesu anatuambia maneno haya, anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Yesu ambaye inatakiwa tujenga naye urafiki katika wakati huu wa amani, ili haja tusaidie katika wakati wa dhoruba. Anasema hivi, anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Yaani, ikiwa wewe unajiita kwamba Yesu ni rafiki yako, ikiwa mimi najiita Yesu ni rafiki yangu, alafu Yesu alipo mimi sipo, mimi niko sehemu nyingine, hapo ninakuwa siko na urafiki na nani? Na Yesu. Yesu anasema wale ambao watakuwa na urafiki nao, wale ambao wanamtumikia ni lazima wawepo pale ambapo yeye yupo. Yesu anasema mtu akimtumikia amfuate. Afanye amfuate. Sasa kuna faida ya kumfuata Yesu alipo katika wakati huu. Faida yake ni kuendelea urafiki kati yake yeye na mtu ambaye amemfuata pale. Ule urafiki unazidi kuwa imara, kwa sababu unapokuwa pale anakuona na wewe unamuona. Ukiwepo pale alipo Yesu, mimi nikiwepo pale ambapo Yesu yupo, ninamwambia, ananiambia, ninamwambia, ananiambia, tunazungumza, tunafanya nini? Mazungumzo. Ndipo urafiki kati yangu mimi na Yesu inakuwa imara zaidi. Na inapofika hatua hiyo, pale ambapo Yesu yupo na mimi nipo, basi urafiki unazidi kuwa imara. Kuna faida gani na kuna hasara gani ya mtu kuto kuwepo, ya mtu kudharau, ya mtu kupuuza kauli ya Yesu aliyosema pale alipo ndipo na mtumishi wake atakapo kuwepo? Kuna hasara gani ambayo itatokea? Kuna faida gani ambayo itatokea kwa wale ambao watakuwepo pale na kwa wale ambao hawatakuwepo pale ambapo wapi? Ambapo Yesu yupo. Tuanze na faida. Tuanze na nini? Na faida. Faida moja, tunazidi kujenga urafiki na nani? Na Yesu. Tunazidi kujenga mahusiano na Yesu. Tusome kitabu cha Pambano Kuu. Pambano Kuu ukurasa wa 420 na ile aya ya 3. 420 aya ya 3, neno la Bwana linasema, aya ya 3, neno la Bwana anasema kwa kadiri Mkristo anavyokaribia zaidi kufanana na sura ya Mungu, ndivyo atakavyokuwa mlengwa mkubwa zaidi kwa mashambulizi ya Shetani. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kumsogelea Yesu, kadiri unavyozidi kumsogelea Yesu wapi? Pale alipo, ndivyo na Shetani anavyozidi kuleta mashambulizi yake. Sasa katika wakati tunaoendea, watu wa Mungu watazidi kumsogelea nani? Yesu. Ndipo majaribu ya Shetani yatakavyozidi. Atakayewasaidia, atakayetusaidia ni nani? Ni Yesu. Kwa nini? Yesu ndiye aliyeshinda. Kwa kadiri wewe, mimi tunavyozidi kuiga, kutamani kupata tabia ya Mungu, ndivyo tunavyozidi kuwa na majaribu, kuwa na nini? Na shida, kuwa na nini? Na changamoto mbalimbali katika ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu wana wa nuru na Shetani ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu Shetani atataka kuangusha wana wa nuru, kuwadondosha nini? Chini. Sasa Yesu anasema alipo yeye ndipo mimi, wewe inatakiwa tufanyeje? Tuwepo. Kwa kadiri tunavyotamani kuwepo pale ambapo Yesu yupo,
ndivyo na majaribu ya shetani yanavyozidi kutupata. Sasa kwa kuwa tunakuwa karibu na Yesu, ndivyo na Yesu anavyozidi kutusaidia kushinda kila aina ya jaribu, kila aina ya shida, kila aina ya changamoto. Ndivyo Yesu anavyozidi kutusaidia. Kwa nini? Kwa sababu tumezidi kuwa naye karibu hivi. Kwa tunapata ushindi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anakuwa yuko ndani yetu, nasi tuko ndani ya nani? Ya Yesu. Na kadiri unapozidi kumsogelea Yesu, wapi? Pale alipo, ndivyo na Yesu anapozidi kukuambia mambo mbalimbali. Zaburi 25 fungu la 14, neno la Bwana linasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Sasa hivi siri ni siri. Sio kila mtu wa kuambiwa siri, ila siri unamwambia yule ambaye uko na yeye karibu, yule besti wako ambaye mnaambatana, ndiye mnaambiana siri. Sasa Yesu hawezi kutoa siri za ufalme wake kwa ambao wako mbali na yeye. Yesu anatoa siri kwa wale ambao wako naye karibu, marafiki wa nani? Wake yeye. Tunajengaje urafiki? Tunajenga urafiki kwa kumfuata Yesu. Hatuwezi kuambiwa siri ikiwa Yesu hatumfuati. Ni lazima tumfuate Yesu. Wapi alipo? Yuko patakatifu pa patakatifu, akiendelea na huduma na hukumu ya upelelezi. Kila jina linapitiwa, kila jina linapitiwa. Kwa ni lazima wakati huu tujenge urafiki na Yesu ili atuambie siri. Siri gani? Za ufalme wake. Atuambie, jamani, kuna moja linakuja, kuna lingine linakuja. Lakini ikiwa tutaendelea kuwa mbali na Yesu, hakika tutapotea. Tutafanyaje? Tutapotea. Lakini tunakuwa karibu na Yesu. Yesu anataka tuwepo pale ambapo yeye yupo, ili atusaidie kushinda dhambi. Atusaidie kushinda nini? Dhambi. Yohana 15 fungu la kwanza na la pili, neno la Bwana linasema, Yohana 15 fungu la kwanza na la pili, anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Kwa faida ya kuwa karibu na Yesu ni kusafishwa, ni kutakaswa, ni kuondolewa dhambi, ni kupata ushindi wa dhambi. Ndio maana Yesu anasema kwamba tuwe naye karibu. Pale alipo yeye, ndipo na sisi tuwepo. Sasa ikiwa hatui karibu na Yesu, hatuwezi kupata ushindi wa dhambi. Tunaopata ushindi wa dhambi, wale wanaopata ushindi wa dhambi ni wale ambao wapo karibu na nani? Na Yesu. Kwa hata jaribu inapokuja, Yesu anakuwa anasimama nao, anawapatia imani. Imani gani? Imani yake. Kwa tunaendea kipindi ambapo tutakwenda kutikiswa imani, tutakwenda kujaribiwa uvumilivu wetu. Sasa wakati wa kujenga wakati wa kujenga msingi wa majaribu na mambo ambayo yako mbele yetu ni sasa. Huu ndio wakati wa kujenga maisha yetu ya mbele. Chapa ya mnyama, alama ya mnyama, sanamu ya mnyama tunaishinda sasa. Tusitegemee amri ya Jumapili itakapotangazwa ndipo tuanze mikakati ya kushinda chapa ya mnyama. Tushinde amri za Jumapili itakapotangazwa, never. Kwa wakati ambao umetolewa ni sasa. Ndio maana unaposoma katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa
511 511 neno la Bwana linasema, na hii aya ya kwanza na nitasoma na aya ya 3. Anasema, wale wanaojiita wa Kristo watakaolijia pambano la mwisho la kutisha bila kujiandaa. Anasema, katika hali ya kukata tamaa wataungama dhambi zao kwa maneno yenye maumivu makubwa, wakati waovu wakifurahia dhiki zao. Maungamo haya yana sifa zinazofanana na zile za maovu ya Esau na Yuda. Kwa tunaambiwa ikiwa tunaendea katika jaribu la amri ya Jumapili bila kujiandaa, bila kujitakasa, bila kuwa na msimamo thabiti wa kile tunachokiamini, tusitegemee kama tutashinda. Hatimaye tutaungama, tutaomba msamaha mbele nani? Mbele ya waovu. Kwa nabii wa Mungu anatusisitiza kwamba inatakiwa tujiandae. Na muda wa kujiandaa ni upi? Anasema sasa hivi, anasema tena hapa, anasema kwenye aya ya 3, anasema kipindi cha taabu na maumivu kilichopo mbele yetu kitahitaji imani inayoweza kustahimili uchovu. Anasema kuchelewa na njaa. Imani ambayo haitazimia hata kama ikijaribiwa vikali. Anasema wakati wa rehema umetolewa kwa wote, kujiandaa kwa ajili ya wakati huo. Yakobo alishinda kwa sababu alivumilia bila kukata tamaa na alidhamiria. Alifanyaje? Alidhamiria. Ushindi wake ni ushahidi wa nguvu ya maombi ya kutokata tamaa. Wote wanaoshikilia ahadi za Mungu kama alivyofanya, na wakawa wenye moyo wa dhati na usiokata tamaa kama alivyokuwa, watafanikiwa kama alivyofanikiwa. Wale ambao hawako tayari kujikana nafsi, kuomboleza mbele za Mungu, kuomba kwa muda mrefu na kwa dhati kwa ajili ya mbaraka wake, hawatapata. Kwa hiyo tunaambiwa tunaelekea katika kipindi ambapo itahitajika imani, itahitajika uvumilivu wa kuvumilia njaa, kuchelewa. Ulitegemea upate chakula saa fulani, lakini mbingu imekaa kimya. Itahitajika imani kwamba Mungu ataleta msaada. Msaada utatoka wapi? Juu mbinguni, na sio kula nguruwe ulioletewa, sio kula bata. Kwa tunaenda katika kipindi ambapo imani zetu zinakwenda kujaribiwa. Sasa tunapataje kushinda? Tunashindaje? Tunawezaje kushinda? Ni kwa kujikabidhi kwa nani? Kwa Yesu. Kujua Yesu yuko wapi, tumfuate kama alivyosema. Amesema tumfuate ili atuongoze. Atuongoze nini? Katika jaribu ambalo liko mbele yetu. Kwa wote watakao shinda katika jaribu ambalo liko mbele yetu ya amri ya Jumapili na chapa yake na yote ni wale ambao wanamfuata Yesu. Ni wale wanaomfuata Yesu. Yesu yuko wapi? Yuko patakatifu pa patakatifu. Pale anafanya nini? Anafanya hukumu ya upelelezi. Ilianza lini? 1844. Inaisha lini kwetu sisi wa Sabato? Amri ya Jumapili itakapotangazwa Marekani. Na amri ya Jumapili inakaribia kutangazwa. Hatuna muda mwingi. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba sanamu ikitasimamishwa, kinachofuata ni sanamu kunena. Sanamu kufanyaje? Kunena. Kwa tunakwenda katika kipindi ambapo itatakiwa imani zetu ziweze kuwa imara katika wakati huu. Imani hii tunaipata wapi? Tunaipata kwa Yesu.
huyu Yesu tunampata wapi? Huyu Yesu tunampata wapi ili akatupatia hiyo imani? Yuko patakatifu pa patakatifu juu mbinguni, ndipo tunapata hiyo imani. Hiyo imani hatuipati kwenye ua wa nje. Hiyo imani hatuipati katika patakatifu. Hiyo imani hatuipati popote isipokuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, aliposema tumfuate. Sasa ikiwa tumfuati Yesu patakatifu pa patakatifu, ile imani yake ile aliyokuwa nayo, hata akaweza kushinda jaribu, hatuwezi kuipata. Kwa nini? Hatuko naye karibu pale. Kwa wote ambao watakuwa hawajamfuata Yesu patakatifu pa patakatifu, wote watapotea wasipotubu. Watapotea wasipotubu. Kwa wakati huu ndio wakati wa kumfuata Yesu, kutubu dhambi, kujipeleleza, kujichunguza, ili atuambukize imani yake, ili na sisi tuige hiyo imani. Tuchukue nini? Hiyo imani. Imani gani? Imani ya Yesu. Lakini pia atupatie uvumilivu wake, kwa sababu hatuwezi kuwa na uvumilivu katika wakati huu wa mwisho tusipokuwa na urafiki na nani? Na Yesu. Kwa ni lazima tuwe na urafiki na Yesu katika wakati huu wa mwisho, la sivyo tutapotea. Tunafanyaje? Tutapotea. Kwa rafiki yangu, amri ya Jumapili, muda wowote inatangazwa. Amri ya Jumapili Marekani, muda wowote inatangazwa, na ikitangazwa, mwisho wa sisi kuungama dhambi ndio itakuwa hapo. Mwisho ni mlango wa rehema kwetu sisi wa Sabato, hapo ndio itakuwa mwisho. Kwa huu ni wakati wa kujipeleleza. Huu ni wakati wa kujichunguza. Je, tabia yangu, tabia yako inafanana na Kristo? Kama ifanani, basi tupige magoti, tumwombe Mungu atusaidie ili tabia yake iwe tabia yetu. Kwa hiyo amri ya Jumapili muda wowote itatangazwa Marekani. Lakini jambo la ajabu, tunaona mambo kama mchezo tu. Haya mambo usitegemee kwamba wachungaji watasema, kwa sababu tayari washajiungamanisha kwenye one voice. In a move that contrasts with previous papal teachings, Pope Francis reasserted that all religions hold divine inspiration. His stance promotes a broader view of spirituality and unity across faiths. Pope Leo XIV, formerly Robert Prevost, becomes the first American to lead the Roman Catholic Church, marking a significant shift in the Church's global representation. The conclave of 133 cardinals from around the world took just 2 days and 4 rounds of voting to elect Prevost, showcasing the Church's unity. The conclave of 133 cardinals from around the world took just 2 days and 4 rounds of voting to elect Prevost, showcasing the Church's unity. The conclave of 133 cardinals from around the world took just 2 days and 4 rounds of voting to elect Prevost, showcasing the Church's unity. Prevost, 69, spent 20 years as a missionary and bishop in Peru, earning him global recognition and potentially positioning him as a unifying figure for the Church. As the 267th Pope, Leo XIV faces pressing issues like declining priest numbers, empty pews in the West, and the ongoing fallout from sexual abuse scandals. In his first speech,
Pope Leo XIV assured the crowd of 100,000 pilgrims and tourists that evil will not prevail, setting a tone for his papacy. Hawezi kusema hata siku moja. Haya mambo watasema watu wanyenyekevu, watu ambao wameamua kujishusha chini ili Yesu atumie vinywa vyao. Kwa kama unategemea kwamba amri ya Jumapili itatangazwa na mchungaji kwamba Marekani kuna 1, 2, 3, usitegemee mpendwa. Tujiandae, tujiweke tayari. Dhiki kuu, kitabu cha Dhiki Kuu, ukurasa wa 49, Nabii wa Mungu anasema, wakati hauko mbali sana ambapo jaribio litakuja kwa kila mtu. Wakati hauko mbali sana ambapo jaribio litakuja kwa kila mtu. Alama ya mnyama italazimishwa juu yetu. Italazimishwa. Wale ambao hatua kwa hatua wamesalimu amri kwa madai ya ulimwengu na kufuata desturi za ulimwengu, hawataona kuwa ni jambo gumu kuzitii mamlaka zilizopo kuliko kukabiliana na dhihaka, matusi, kutishiwa kifungo na kifo. Shindano ni kati ya amri za Mungu na amri za wanadamu. Katika wakati huo, dhahabu itatenganishwa na takataka ndani ya kanisa. Kwa hiyo hata nikubiri masaa 3, 4, ikiwa tutaki kufanya mabadiliko, ni sawa sana bure tu. Lakini neno la Bwana haliendi bure. Najua Mungu kuna jambo atakuwa amepanda ndani yako, kuna jambo amepanda ndani yangu. Mungu akubariki. Tumwendee Yesu patakatifu pa patakatifu. Atupatie imani yake, atupatie subira yake, tuweze kuwa imara katika wakati huu wa mwisho. Mungu akubariki. Kama una nafasi, karibu tupige magoti tuweze kumwomba Mungu na kumshukuru kwa haya aliyotujalia kujifunza. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa haya machache lakini yenye muhimu sana katika wakati huu ambao tumeweza kujifunza Yesu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atuongoze, atuelekeze katika yote ambayo yako mbele yetu Yesu. Yesu, tunahitaji imani thabiti katika wakati huu. Tunahitaji saburi itokayo kwako Bwana. Kwa kuwa wewe ulishinda, nasi tutashinda pale ambapo tutaamua kujikabidhi mikononi mwako. Tunaomba uwe nasi, tunaomba ututie nguvu, tunaomba utuimarishe katika yote. Hivyo tunajikabidhi kwako, na haya machache tunaomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina.